wale ambao uliingia mahali hapa hautaondoka jinsi ulivyoingia kwa jina la Yesu. Amen. Zile mitego ulikuwa umetegewa, hizo mitego zote zimeondolewa kwa jina la Yesu. Amen. Walio kudharau watakusalimia kwa heshima kwa jina la Yesu. Amen. Tunapoingia mwezi wa saba, wacha maisha yako ibadilike kwa jina la Yesu. Amen. Zile mashida ulitoka nayo Januari mpaka hii mwezi wa sita, hizo shida zibaki huko kwa jina la Yesu. Amen. Zile kazi ulikuwa umenyimwa, hii mwezi wa saba upokee hiyo kazi kwa jina la Yesu. Amen. Na walio kuchukia wakupende by fire by thunder. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Wewe ni zaidi ya washindi. Amen. Wewe ni mtu ambaye Mungu amebariki. Amen. Wewe ni mtu ambaye Mungu ameinua. Amen. Wewe ni mtu ambaye umesamehewa. Amen. Wewe ni mtu ambaye uko na kibali. Amen. Wewe ni mtu ambaye unaenda mbali. Amen. Wewe ni mtu ambaye hawatakuweza tena. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Nimetumwa nikutabirie ya kwamba maisha yako itakuwa na ushuhuda. Kabla hujaingia kwa mchanga, watajua Mungu wako ni nani. Kabla hujaingia kwa mchanga, wataona Mungu wako akikuinua. Kabla hujaingia kwa mchanga, watakuona ukiendesha gari yako. Kabla hujaingia kwa mchanga, watakuona ukijenga. Kabla hujaingia kwa mchanga, watakuona na mtoto. Kabla hujaingia kwa mchanga, wataona graduation ya watoto wako. Kabla hujaingia kwa mchanga, watakuona ukihubiri. Kabla hujaingia kwa mchanga, watakuona ukirembeka, ukimulika, ukiwa mtu wa maana kwa jina la Yesu. Na waliokudharau wakusalimie kwa heshima. Mtu mmoja pigia Yesu makofi mazuri. Wewe hiyo makofi yako ni ya watu wako kule kwa mochari. Pigia Yesu makofi mazuri. Alipo Bwana yote yanawezekana. Yaliyoshinda wazazi wako Yesu anaweza. Yaliyoshinda mchungaji wako Yesu anaweza. Yaliyoshinda marafiki zako Yesu anaweza. Yaliyoshinda bosi wako Yesu anaweza. Yaliyoshinda madaktari Yesu anaweza. Yaliyoshinda politicians Yesu anaweza. Na kutabiria wewe ya kwamba kwa sababu uko na Yesu yote itawezekana. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Ninaona mtu hapa mwangaza wake ukumulika, nyota yake iking'aa. Nyota iliyopotea inarejea. Amen. Nyota iliyopotea inarejea. Yes. Ninasema ya kwamba nyota iliyopotea inarejea. Amen. Ile nyota ilikuwa imepotea inarejea. Yes. Nimetuma nikutabirie wewe. Yes. Ile nyota ilikuwa imepotea inarejea. Yes. Ile maisha ambayo haikuwa yako, Kuba, Mungu anaregesha maisha yako. Amen. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Sikuwa nimeanza kuhubiri. Nasikia tu niko na moto leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Leo nasikia tu niwaachilie hii moto. Kama kuna magonjwa na kuna mtu alirusha, hiyo magonjwa imrudie yeye kwa jina la Yesu. Amen. Kama alikutumia umaskini, hiyo umaskini imrudie kwa jina la Yesu. Amen. Kama alikutumia wivu na chuki, hiyo wivu na chuki imrudie yeye kwa jina la Yesu. Amen. Mishale yote ya mwovu shetani, yes, ninarudisha kwenye ilitoka kwa jina la Yesu. Mtu mmoja sema back to sender. Back to the sema center. Back to sender. Sema tena back to sender. Hiyo divorce ninarudishia mwenye aliituma kwa jina la Yesu. Yes. Biashara yako lazima ifunguliwe. Amen. Hiyo biashara lazima ifunguliwe. Amen. By fire by thunder lazima ifunguliwe. Amen. Salamia jirani yako mwambie lazima ifunguliwe. Lazima ifunguliwe. Msalamie tena kama dai kusalimia ama hapo tembelee mwingine mwambie lazima ufunguliwe. Hiyo biashara lazima ifunguke. Lazima ifunguliwe. Mikono yako haitashika mapooza. Mikono yako itabarikiwa. Amen. Na chochote chenye utashika kitabarikiwa. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ukianzisha biashara itakuwa na profit. Yes. Itakuwa na mazao. Amen. Ukipanda kwa shamba, yes, utavuna mara 1000. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Wakati unapotoa kwenye madhabahu, yes, milango zako zote zilizofungika, yes, zifunguke kwa jina la Yesu. Amen. Mikono yako imebarikiwa. Amen. Angalia mikono yako na mnaisema mikono yangu. Mikono umebarikiwa. Umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua Biblia inasema ya kwamba enda ukaambia wenye haki ya kwamba watafurahia kazi ya mikono yao.